dada yangu Clatis Wanga wakati alikuwa anasindua maneno yake na campaign ama campaign zake kirasmi, tuliona ya kwamba amefanya vitu kubwa kubwa, hata unaweza fikiria yeye ndiye alikuwa governor wa hiyo hilo jimbo, na amefanya vitu kubwa kwa sababu yeye alikuwa amepewa nafasi ya women representative hapa Kakamega County. Tunataka kuona vitu kama hizo za Gladys Wanga zikifanyika. Na atusemi tu kwamba ni ma-umbrellas peke yake. Atusemi tu ni kwamba tutapea vijana bota bota peke yake. Tunataka kwenda zaidi ya hayo. Kuna vitu mingi sana ambazo unaweza kufanya na pesa ambazo zinapeana. Kama tu vile tumeona Gladys Wanga amefanya. Na Gladys Wanga amechakulia ile wakati ambayo tumekuwa pia na sisi representative wetu hapa. Amefanya hizo vitu vikubwa kwa ule muda ambayo amepewa kwa county. Kwao. Na sisi hapa, hata mimi mkinichakua, mimi nataka nifanya vile Gladys Wanga amefanya. Na miaka yangu ikiisha, mimi natoka naenda kwa kiti ingine, na wachia mungine pia anakuja hapo. Si ila manene anakukalia kiti mungu, unaita ni kiti yako, hakuna kiti ya mutu. Wakati ya kiti ya mtu imeisha, wakati ya kuchakua viongozi imefika, na nyinyi vile mumeshika kura na mumenihakikishia kwamba tarehe 8 tarehe 9 mwezi wa 8 mtachakua kiongozi, mimi mtanipea majukumu kama mama county, women rep Kakamega county, hata mimi nimfanyia makubwa kama ile naona mama Gladys Wanga amefanyia watu wake wa Homa Bay.